Ndugu zangu wapendwa, habari zenu? Assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yenu. Leo hii tarehe 28 Februari, Jumapili 2021, nimefurahi sana kurudi tena hewani kujumuika na nyinyi ndugu zanguni wa Mombasa, mwambao wa pwani, Kenya na dunia nzima kwa jumla. Ndugu zangu wapendwa, kwanza kabisa tusameheaneni kwa lolote lile ambalo kwamba takalo kulitamka. Tukiteleza ulimi na sisi ni binadamu, mtuvumilie vile vile. Ndugu zetu, kabla hatujaenda mbali, kwanza kabisa ningependa kutoa pole yangu kwa nchi yetu ya jirani ya Tanzania kwa kufiliwa na mmoja katika kiongozi wao, Maalim Seif Sharif Hamad. Mwenyezi Mungu amlaze pema penye wema. Pole yetu hii wafikia viongozi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli. Pole yetu pia vile vile mfikie makamo wa Rais wa Tanzania, mama mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Pole hii pia vile vile mfikie kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi. Pia vile vile wafikie ndugu zake Maalim Seif Sharif Hamad, jamaa zake, rafiki zake na wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Poleni sana kwa kufiliwa na Mwenyezi Mungu atawapa subra na imani. Asanteni. Ndugu zangu wapendwa, tukirudi kwetu nyumbani Kenya, tungependelea kidogo kulizungumzia swala la ndugu yetu Sadat. Mambo ni mengi sana ya kuzungumza, lakini kabla hatujaenda mbali, kwanza tuzungumzie kuhusu swala la ndugu yetu Sadat. Tukio lililotokea hapo Tononoka hivi karibuni, wodi ya Tononoka, wale wote walioathirika kwa kupigwa risasi, wengine waliofariki, familia zao, kwa kweli ndugu zanguni, ni masikitiko makubwa sana, kwa sababu hadi hivi sasa hawa waliopigwa risasi hizi, waliojeruhiwa na waliofariki, hadi hivi sasa hakujasimama bado haki. Wapi pa kwenda, kipi cha kukifanya, bado hakijajulikana. Na bado hawa waliojeruhiwa mpaka hivi sasa wanaletewa vitisho vya hali ya juu. Ndugu zetu, kabla hatujaenda mbali, jana niliona tokeo, yani kongamano la watu wakiitana katika grounds za Makadara ili kusudi kufanya food bazaar, kuchangishana pesa kumsaidia ndugu yetu Sadat aliyepigwa risasi na ndugu yake Fahad, na pia vile vile kumsaidia ndugu yetu Amur na wengineo waliojeruhiwa. Nilifurahika sana ndugu zangu mliojumuika pale, wa Kenya, wa Mombasa, wa Coast na watu wa dunia nzima. Shukrani nyingi sana on behalf of all Dr. Amkenis, all human rights activists wa Kenya na wa dunia nzima. Tungependa tu washukuru nyote, nyote mliofika hapo na michango yenu, na jaza yenu mtaipata kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kweli ndugu zetu, ilikuwa ni masikitiko makubwa sana viongozi hawakuweza kufika hapo. Hii ni aibu kubwa sana. Mtu kama Bwana Governor Hassan Ali Joho alikuwa akipita hapo kwenye hiyo food bazaar. Alipita hapo karibia mara mbili, mara tatu na vingora vyake. Hatukumuona Joho, hatukumuona Abu Joho, hatukumuona Abdul Swamad, hatukumuona Bin Shahbal, hatukuona wowote, hatukuona. Manake kama kwamba hili tukio halikutokea. Lakini ndugu zangu wapendwa, mimi ningependa kuwa taarifu neno moja. Wallahi muda ni mfupi sana, manake nina mambo muhimu sana leo nataka kuyazungumzia ya taifa letu. Na jambo moja mimi nataka kuambia kuhusu habari ya
ndugu yetu Governor Hassan Ali Joho, yeye kama kiongozi wetu, kwa nini hakuweza kushirikiana na sisi tukaupata ukweli wa kwa nini ndugu zetu walopigwa risasi, kwa sababu si mtu mmoja wala si watu wawili, akaweza kushirikiana na sisi kwenye hili swala? Ndugu zangu watu wa Mombasa, hawezi. Msishtuke. Kwa Joho hilo ni jambo la kawaida. Hilo ni jambo la kawaida. Juzi alimtia ndugu yake ndani wa kike. Governor Hassan Ali Joho, juzi last week, alimtia ndugu yake wa kike anaitwa Zainabu Joho, alimtia ndani. Tena si ndugu yake tu wa kike Zainabu Joho. Zainabu Joho na shemegi yake Joho, Nasim, anaitwa Nasim, mke wake Saido. Walitiwa ndani. Ukiniuliza sababu, wewe mwenyewe utacheka. Sababu ni kwamba wale ndugu mtu na wifi yake walikwenda kwa mganga, kwenda kumwambia ule mganga awafanyie dawa ili ndugu yao Hassan Ali Joho awatizame na wao. Wao ni ndugu yao kwa baba, ili aweze kuwatizama na wao. Kumbe yule mganga anajuana na ndugu yao hakika anaitwa Latifa Joho. Eh? Yule mganga akampigia simu Latifa Joho. Latifa Joho akasema, "Aka, kumbe wewe ndugu yangu Zainabu Joho anataka kunipora mapenzi ya ndugu yangu Hassan Joho." Basi akampigia simu Hassan Joho. Hassan Joho pale pale akatoa askari, wakaenda wakamkamata Zainabu Joho wakamtia ndani. Na Nasimu mke wake Saido. Itakuja kuwa mimi na wewe ndugu yangu, Joho atatufanya nini? Eh? Msishtuke ndugu zangu. Msishtuke. Huyu ni mtu alikuwa kitu kinachoitwa ubinadamu ndani ya nafsi yake hana tena. Kitu kinachoitwa ubinadamu ndani ya nafsi yake hana tena. Kimeshamtoka. Wewe Hassan Ali Joho unamtia ndugu yako ndani, mwanamke unamtia ndani Zainabu Joho. Hivi ni kuuliza, yule ndugu yako Zainabu Joho, ndugu kwa mama ulomtia ndani, angekuwa mamake yuhai tefule, angekubali kwale wao mchukue mwanao mtie ndani? Ha? Angekubali? Lakini yule ni ndugu yako kwa mama. Na haya tunayazungumza kwa sababu wewe ni kiongozi. Na unapokuwa wewe ni kiongozi, wewe ndo masuhulia. Watu wamepigwa risasi. Where are you, Hassan Ali Joho, as a governor of the county? Leo Shahbal unatuambia sisi ya kwamba wewe unataka kusimama uwe wewe ni kiongozi. Suleiman bin Shahbal, look at me in the eyes. Watu wamepigwa risasi. Ha? Watu wamepigwa risasi, si mmoja, si wawili, si watatu. Wamepigwa risasi watu. Umezungumza nini wewe Shahbal? Juzi umeita mkutano kwenye holi. Juzi jana leo kama sikosei. Umeita mkutano kwenye holi. Umezungumzia masala mengine. Unajidai kumtukana Joho kwa pembeni, lakini hutaki kutamka jina lake ili watu wakuelewe. Unasema tumechoka na viongozi, siasa za kutukana watu na siasa za kucheza madansi na kukatika viuno kwenye stage. Angalia Suleiman bin Shahbal. Wewe ndugu yangu umepelewa na maji kidauni. Ndio maana nikakwambia wewe ni kama popo. Unadakia mti huu, mara uko Wiper, mara unaondoka, mara uko ODM, mara uko Jubilee, mara uko Independent, unakuwa hujijui, hujitambui. Shahbal ndugu yangu, wewe si ulituahidi wewe Muslim University 2000 and ilikuwa ni mwaka gani ule kama sikosei? Silikuwa 2013 ukatuahidi wewe Muslim University, ukanunua kiwanja wewe Ganda 100 acres. Iko wapi hiyo university uliotuahidi? Shahbal. Wewe Gulf African Bank, juzi mwaka jana walitoa chakula 8 tons kuwasaidia watu katika COVID. Vyakula vile ulivipeleka wapi wewe? Sio kwenda kwenda kuonana na Raila? Vingine ukaviuza pesa ukampa Raila? Raila does not give. You think we don't know? Raila hatoi shilingi yake.
Raila akija katika county yako, katika constituency yako, utowe wewe umpe yeye. Lakini nakwambia Suleiman bin Shaban, panda shuka nenda rudi. Si wewe, si Abdul Swamad, si yoyote anayeungana na Joho. Ugavana hapo mtausikia kwenye redio. Nilikwambiani mimi, nilikwambiani Msambwani mnajisumbua, hamukunisikia. Shahbal kuwa governor hapo Mombasa. Abdul Swamad kuwa governor hapo Mombasa, tukuone. Kama kweli Mwenyezi Mungu anasimama, amesema hasimami na dhalim, basi na wewe hapo governor hutokuwa. Utamaliza zote. Yote utayamaliza. Ndugu zangu ni wapendwa. Ndugu zangu ni watu wa Baxter. Kuna kitu kidogo hapa nataka niwaonyeshe. Ndugu zangu ni watu wa Baxter, nina jambo dogo hapa ambalo kwamba nataka niwaonyeshe. Hii clip ni 51 seconds. Nawaomba muisikilize kwa makini, ndugu zangu wa Baxter. Halafu nitawafafanulia. Itazameni hii clip. Wewe ni mjuaji kuliko wenyeji. Hata unasema hakuzojengwa hapa, kutajengwa. Na mimi nimesema wacha wajue hii. By all means kutajengwa. Na sasa hivi ni COVID. It's be shameful to start chasing people around. But ungeona kivumbi. My humble appeal to Sheikh Khalifa, ndugu yangu, kipenzi changu. And the opposing team. As the sum of the immediate. Na mimi nitakaa kati. Ndugu zangu, nimewaambia nini ndugu zangu wa Baxter? Hassan Ali Joho aliwaambia hivi, mungekiona kivumbi, bahati yenu hapa ni COVID. Tungeleta mabuldoza hapo, tukaja tukakutieni kwa mikwaju, mkashika adabu yenu. Siku ya pili utasema yeye siye. Kasimama juu ya stage, ndugu yangu Sheikh Khalifa, mediator wetu huyu hapa Abdul Samad, tutakaa chini. Sasa ile mikwaju na mabuldoza yako wapi bwana Hassan Ali Joho? Unajua mambo mengine wallahi natamani nicheke lakini nashindwa. Ile mikwaju na mabuldoza, na ile wewe ungetutambua sisi, ungenitambua mimi ni kina nani, yako wapi yale? Nimekwambia Governor Hassan Ali Joho, wewe katafute mwalimu akuweke chini, utoe sadaka, uombe msamaha kwa wananchi. Hayo maradhi Mwenyezi Mungu alokupa, Mwenyezi Mungu akuondolee. Utake watu samahani, haki za watu urudishe. Wacha kujifanya wewe ni gangwe, nimekwambia mimi. The end is very soon. It's not very far. Wewe unasema siye wewe ulopiga watu risasi Tononoka juzi. Mimi nakuuliza hivi. Kama si wewe ulopiga watoto wa watu marisasi, wengine wakafa, wengine wakajeruhiwa. Wewe si ndio gavana wa kaunti ya Mombasa? Mbona huko pamoja na sisi? Mbona hukemei mambo machafu, mambo mabaya yaliotokea, yaliouua watu wako? Wewe Abdul Swamad, Joho akiwatukana watu wa Baxter, akiwaambia mungekiona kivumbi, ulikuwa uko ubavuni umekaa. Na leo hii Joho yule yule, ndugu zangu, ashaona mambo yameshindwa, sasa ajidai ndugu zangu tukaeni chini. Angalieni ndugu zangu wa Baxter. Be very careful. Abdul Swamad is a chameleon. How kina Sheikh Khalifa, kina nani mnawaona hapo? Those are all chameleons. Mimi nawaambia. Those are all chameleons. Kwa sababu hakuna mtu aliyesimama akatamka akamwambia Governor Hassan Ali Joho, no. Huwezi kufanya hivyo. In the public media, Governor Hassan Ali Joho, hivyo huwezi kufanya, unavyofanya ni makosa, huwezi kuhamisha watu, walipe watu mishahara yao, watu wamepigwa risasi, why you don't say anything?
Hakuna. Kwa hivyo watu wa Pakistan, be very careful na Suleiman bin Shahbal, be very careful na Abdul Samad, nitakuja kuniambia. Ndugu zangu wapendwa, jambo lingine ningependa kulizungumza hapa ni kuhusu habari ya Lamu. Lamu, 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 Lamu. Nakwambia hivi bwana Governor Hassan Ali Joho, watu wa Lamu ni wandaazimu. Hatuna akili. Hatukusoma. Wewe bwana Governor umesoma sana. Watu wa Lamu ni maskini. Mimi kwetu Lamu. Ni kwetu mimi Lamu. Ubaju nini? Kwetu Lamu, Lamu County. Hatukusoma. Wewe umesoma sana bwana Governor. Watu wa Lamu ni wajinga. Sorry, hawakwenda shule. Wewe umekwenda, umefika ma university, very good. Ni wandaazimu, very good. Lakini wapumbavu bado hatujawa. Wapumbavu bado hatujawa. Utamchezea huyo huyo Governor Fahim Twaha. Na speaker wa bunge wa County Assembly nani? Abdul Kasim Musa sijui. Na wengineo na wengineo na. Yaani wewe speaker wa bunge na kuuliza hivi. Speaker wa bunge ya bunge la Lamu. Nitizame. You think we are crazy? You think we are stupid watu wa Lamu? Lakini mimi nakuuliza hivi. Hivi Lamu hakuna County Assembly? Ha? Viraje leo waambie MCAs watoke Lamu, MCA wa Lamu, eti wende Mombasa wende wakawe trained, wafundishwe habari ya BBI. You think we are stupid? Kwa wanini suala la BBI halizungumziwi Lamu? Likajadiliwa Lamu, likaamuliwa Lamu, na wenyewe watu wa Lamu. Kwani watu wa Lamu ni wandazimu? Ni wapumbavu wa kusoma? Mwachukwe ma MCS, mwende mukawape car grant ya milioni mbili ndio ende wakaamue Mombasa. Kwanza, SRC wamesha sema, there is nothing called grant. The 2 million that will be given to the MCS is a car loan. Ndugu zangu ni wapendwa, BBI ikipita Lamu hatunufaiki. BBI isipopita Lamu hatunufaiki. Ha? One man, one shilling, one vote. What will that help the people of Lamu? We will lose 39%. 39% of the income ambayo kwamba tunayoipata, sisi we will lose that. Lakini wamesema nini? Instead of 15%, watatupatia 30%, you 35%. Itoke wapi ndugu zangu niyo 35% tutakayo kupewa sisi watu wa Lamu? Hebu tuambieni, itatoka wapi ikiwa collection income, income collection national ni 1.6 trillion, mapato ya serikali ya mwaka mzima ni 1.6 trillion. Out of that 1.6 trillions, trillioni moja peke yake yalipa loan. 1 trillion, katika ile 1.6 trillion. 1 trillion peke yake yalipa loan ambayo kwamba government imeshachukua. Sasa hivi serikali tayari inadaiwa. Mikopo. Overdrawn. Imebakia 600 billion. Katika 600 billion ambayo kwamba itakayokubakia, 560 billion zinakwenda katika 47 counties. 560 billion ndugu zangu wa Lamu zinakwenda katika 47 counties. Inabakia 40 billion. 40 billion is it enough to run a national government? 40 billion is it enough to run an hivi billion 40 inatosha kuendesha serikali ya central government? Hata leo tuende tukajitia katika mfumo wa mabibi ya jamani. Watu wa Lamu ndugu zangu ni na Kenya nzima. Eh?
tumeambiwa tutapewa 5% ya ward zitakwenda katika ward. Hiyo 5% katika ward itatoka wapi kwanza? Ikatokea wapi hiyo 5% katika ward, wakati hiyo 5% tumeambiwa ni revenue ambayo kwamba itakayotoka ni county revenue, sio national revenue. Ni pesa zikusanywa pale pale Lamu ndo zigawanywa katika zile wadi zetu za pale Lamu, ni wadi tano, wadi sita. Mwenye kazi hiyo nani wa kulipa hiyo 5%? Na constituency zenyewe ni mbili. Na mnajenga nini? Mnajenga poti kinafahimu toa magovernor sijui ndo kinafahimu toa. Mshakwenda kuchukua watu out of the county. Kijana nazunguka Lamu, yuko jetini pale barabarani anazunguka, hana kazi, hana bazi. Leo ndio ukamwambia kalipe 5%. Akachangia katika county revenue. Pesa hizo mtoto atazitoa wapi? Ikiwa kula yake mwenyewe yamshinda. Wewe gavana mwenyewe Lamu hukai. Nyumba yako imejenga karibu na mama Ngina kule ndiko unakokaa kila siku. Ukitoka kule mama Ngina sijui state house unakuja zako kunaitwaje? Mpeketoni ndiko ulikojenga kwenye nyumba yako. Watu wa Lamu umewakimbia gavana wa Lamu kabisa. Kuwaona hutaki. Magari ya county ya Lamu yote yameharibika, yametupwa katika Ministry of Works. Wewe gavana gani wewe? Halafu kisha unachukua MCAs wako unakwenda kuwapeleka Mombasa wende waka... na nyinyi MCAs ndugu zanguni Walamu, what are you doing? Wewe speaker Walamu, are you crazy? Are you mad? Are you out of your mind? Hivi wewe hapo Lamu huoni kama ndugu zetu hawana makazi? Hujenda, wewe speaker, hujavuka upande wa pili kule kuna kujengwa poti. Ukandoka tizama kule vijana wa Lamu kule hakuna. Muhammad bin Abdullah. Wewe governor wa Lamu akili yako iko wapi lakini? Hebu njoo county ya Mombasa utizame. Hassan Ali Joho alivyotuzika wazima wazima. Nominated MCAs wa county ya Mombasa wametoka Kisumu. Mmoja ni ndugu yake, mtoto wa ndugu yake Aida, mke wake Raila. Mmoja MC, nominated MCA mmoja wa Mombasa katika county assembly ya Mombasa ni mtoto wa ndugu yake Raila Aida, mtoto wa ndugu yake mkewe, yani shemeji yake Raila mwanawe. Kaletwa pale Mombasa, anakaa Chuda, kutoka Chuda kwenda kwenye county assembly office barabara haijui mpaka ulize. Mwingine ni mtoto wa ndugu yake Raila. Jamani, mnatuambia sisi tuna wazimu, tuzungumze vipi? Nauliza tena. County Assembly ya Kisumu. Mbona sijaona nominated MCS kutoka Coast au kutoka Mombasa? Hivi wewe Governor Joho una akili yako kweli timamu? Au wewe Fahim Twaha sijui governor wa wapi wa Lamu? Hivi wewe kweli una akili? Ati Joho anasimama anataka kuwa rais. Zamani kukiza kuna Joho nataka kuwa raisi. Raisi wa nchi gani? Kenya. Wanda kuwa raisi wa Kenya wewe? Mashallah, barakallah ufikum. Ha? Wewe sasa hivu unaijifanya na muunga mkono raisi wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Wewe ulisema kwamba the driver is drunk and the conductor is a thief. Bwana Governor Hassan Ali Joho nakuuliza. Wewe si ulimtukana president wewe wa Kenya wewe? Ukasema the president is the driver is drunk and the conductor is a thief. Eh? Shame on you. Unamtukana kiongozi wa nchi. Hassan Ali Joho, you don't even feel ashamed. Matusi mengine makubwa makubwa ukatukana. Leo hii you want to be a president of that country. Mwenda azimu gani atoe kura yake ya kupe wewe? Wewe unatumia game, unatumia trick.
Bwana Governor Joho, umeona ya kwamba ODM kosti haina tena mpango. Nisikilizeni wananchi, anachokifanya Governor Hassan Ali Joho ni kitu kimoja. Ameona ODM katika Coast Province hakuna tena atakaye kutoa kura yake akawapa ODM. ODM imekufa Coast. Sasa anachokifanya Governor Hassan Ali Joho ni kuzigawanya zile kura, ili atuchukue watu kama sisi tulokuwa hatukusoma, maskini ya Mungu, hatuelewi labda, ama watu hatunafahamu, atudanganye kwamba kwa sababu anaposimama kuzungumzia urais hana sera. Sera yake ni matusi. Sera yake yeye ni matusi. Kwa hivyo anachotaka kukifanya yeye ni kuwagawanya watu wa pwani, sio kuwaleta pamoja watu wa pwani. Ili sisi watu wa pwani tunapotaka kuamua letu tusiliamue, yeye ataingia kati atugawanye, atutafakaranishe. Atutafakaranishe, yani atufanye tutu kwa ufu. Hii ndiyo nia yake alopanga Bwana Governor Hassan Ali Joho. Na wewe Abdul Samad, ikiwa Governor Hassan Ali Joho hana machungu na Kenya ama na Coast au na Mombasa, nitamuelewa. Kwa sababu Governor Joho si mtu wa Kenya yeye. Na ninakwambia kila siku, Joho, muulize babako akuonyeshe makaburi ya wazee wenu yako wapi. Wewe si Mkenya, Governor. Wewe ni Mkenya wa kuandikishwa, si wa kizazi. Basi wewe ndugu yangu Abdul Samad, kindikindaki mfalume wa nyuki, wazee wako unavyotuambia sisi, jadi asili na usuli, pia huna machungu na watu wenu? Huwezi wewe kusimama ukauona ukweli, jinsi watu wanavyopata tabu, jinsi watu walivyochokana na Joho, na wewe ukasimama ukazungumza haki, ukajitenga na Barton? Wewe Shahban, out of all the people, hupela kijicho ukaangalia jinsi gani nchi ya Tanzania wenzetu walivyoendelea kwa miradi? Hupigi jicho, hutizami, ukamtizama ule rais wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli anavyofanya katika miradi, na husema nini pindipo pesa za miradi zikiibiwa? Na wao ukatumia hikma kama ile ukamfundisha huyo ndugu yenu Joho. Ndugu zanguni, mtasema tunamsifu sana Magufuli. Sisi hatumsifu sana Magufuli. Sisi tunazungumza ukweli tulouona Tanzania. Serikali ya Tanzania inaposema ya kwamba tunataka kufanya mradi fulani, na waapia kwa Mwenyezi Mungu, rais wa Tanzania atakuwepo kwenye ule mradi pale, kama si kwa wiki mara moja, kwa mwezi mara moja. Na atakaye kujaribu kuiba pesa zile, basi rais yule wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli atamtoa yule mtu pale pale, na atamwambia pesa ya watu utailipa, na atawekwa ndani saa ile ile. Rais wa Tanzania amekuwa ni mfano kwa watu wengi sana, kwa serikali nyingi sana. Ingelikuwa tukio hili limetokea Tanzania la watu kupigwa marisasi, na waapia Mungu, haki ya Mungu, John Joseph Pombe Magufuli angekwenda pale palipopigwa ile risasi na akasimama, na asingelikubali hata siku moja, asingelikubali, angeitafuta haki. Leo sisi ndugu zanguni, pesa zinaibiwa za miradi, tumenyamaza kimya. Ndugu zetu Tanzania wametushinda. Maji yameenea kila pahali, mashallah.
mifereji yao inatoka maji, wameanzisha miradi mipya ya maji. Juzi nimetizama katika news, naona rais amekwenda kufungua wa Tanzania, amekwenda kufungua terminal mpya. Iko Mbezi. Mabasi yanasimama ya kwenda mikoani, ya kwenda nchi yote, imejengwa brand new terminal. Wewe Governor Joho hapo hapo Mombasa, hata basi za kwenda Malindi hazijulikani zikakae wapi? Eh? Umeweka sehemu ya stand ya kusimamisha basi Bwana Joho hapo Buxton. Imekaa Tanga mtini. Ndugu zangu ni watu wa Mombasa. Ndugu zangu ni watu wa Coast. Ndugu zangu ni wa Kenya. Hili swala tunaloambiwa la BBI litatusaidia nini sisi? Nimewaambia 1.6 trillion. 1 trillion inalipa madeni. 560 zinaingia katika counties, 47 counties. 40 billion ilobakia, turudi tupewe na 2 extra deputy prime ministers. 70 constituencies more ziongezewe. Hata sisi watu wa Lamu katika hizo 70 constituencies hakuna hata moja tutakayoongezewa extra. Eh? Pesa hizi zitatoka wapi ndugu zangu? Viongozi wa Kenya nzima, tukaeni chini, tujadiliane. Hii ni nchi tunaishi sote. Tusifanyiane namna hii jamani. Tusiwe namna hii jamanini. Tutakuja kugeuka. Nchi hiyo igeuke iwe ni war zone. Maisha yamepanda. Petroli imepanda, electricity imepanda. Eh? Maji hakuna, madawa hakuna hospitalini, madaktari wamegoma. Eh? Halafu wewe Governor Hassan Alijoho unatuambia unataka kuwa president. Wewe unataka kuwa president, madaktari bado hawajalipwa. Hapo Coast peke yake madaktari bado hawajalipwa. Mombasa madaktari wote wamegoma. Unataka kuja kuwa president umsafu nani wewe? Kama politics begins at local, mbona watu wako wa local umewatupa wewe? Eh? Mitaa ya Kibokoni, mitaa ya Kuze, mitaa ya Mkanyageni, eh? Tope zinazunguka barabarani jamani. Tope za mavi zinazunguka barabarani Kuze na Mkanyageni na mlango wa papa jamani. Leo unatuambia unataka kuwa president wewe? President wa nani? Labda president wa drug dealers. Ndugu zangu ni wapendwa, nina mengi ya kuzungumza. Lakini mwisho namalizia hili. Ndugu zangu ni mlomchangia ndugu yetu Saadat. Nawashukuru sana. Sana nawashukuru, laysal qiyas, nawashukuru. Na wengi mlochangia ni maskini. Sio matajiri na mamillionaires, hapana. Haba na haba hujaza kibana. Msivunjike moyo jamani. Mnapowatizama wale waliopigwa risasi, tizameni na watoto wenu. Leo liko kwa mtoto wa mwenzenu, kesho litakuja kwenu. Kwa hayo machache ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu awabariki.